Tanzania eh, tumekuja kwenye hospitali ya kimataifa, hospitali kubwa kabisa. Umeona hii ni hospitali ya kileo kabisa. Tumekuja everything is digital here. Wilson Hospital guys. Tuko hapa tumekuja kumwangalia mwenzetu. Na huyu ndio doctor. Ana experience kubwa sana hiyo doctor. Na tunasubiri wenzetu pia hapa waje tupate kwenda kumuona mwenzetu. Na tunakuomba jamani, mumuombee dua mwenzetu. Anaumwa. Ndugu zangu Waislamu yote, na mlikuwa wa Waislamu, mlikuwa wa Canada, mlikuwa wa Afrika, mlikuwa wa sehemu ambayo yote ile, basi mwenzetu anaumwa na ni wajibu kumwombea dua. Kwa hiyo unapopata kuswali, muombe dua. We have our brother here today. He doesn't feel almost 2 days, 3 days now. So I'd like to ask you guys to pray for him. Inshallah, Allah will get him better, you know. Tomorrow we'll be together again in our daily life activities. So Mungu atakuwa muombe dua sana mwenzetu. So tunaenda kumwangalia sasa hivi. Hii ni hospitali kubwa sana. Hii ni hospitali full digital hospital. Na hii ni 1 and 2. As you can see, this is so quiet here. I don't know what this unit for, what kind of patient. Corner court. Oh, this is a court, guys. This is a court. The other one over there is a hospital. I'm sorry for that. I thought is a 1 and 2 because this is a new building. So Assalamu that is a full digital hospital right there. Inshallah. And this is a court. Kuomba, tuombe dua. If you have any, this is a new court, guys. And I like the design wote, here. Tunagojwa wengi sana hapo hospitali. I like the design, guys. Kwa hiyo ndugu zangu, ninakuombeeni tuchukue nafasi hii kila tunaposwali swala alfajiri na swala ya Aisha, basi mtilie nia ndugu yetu yote ile anaumwa. Mwenzetu yote anaumwa. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie shifa. Mwenyezi Mungu aondoshe maradhi. Mwenyezi Mungu hapa ni apenda njema ambayo specially inawekwa maiti. Tuko nao pamoja kama corona spot. Hii ni sehemu ambayo maiti zinaletwa hapa, ambapo zikapa sehemu yote ile stereote ile alikuwa akiuma na sio korti kama ni korti ya corona yenyewe. Eneo ama ni department mpya kabisa ya kuwekea maiti. Kwa hiyo hapa Toronto kama tutakuwa na maiti zetu ama tunapaswa wenyewe, hii ndio sehemu ambayo tunaletwa, na hapa ndio unapopatua kuweza kumpata maiti yako. Na hii hapa ni eneo la hospitali, hiyo ndio hospitali mpya na wazee wetu ni kubwa sana. Awape nguvu, awape uwezo wa kula, muona aondoshe mara. Hiyo ndio hospitali kubwa kabisa, na iko mpaka unit ya parking kule. Hapa kote kumejengwa couple of years, it's not too long. Na hii ndio hospitali ya wa rahmatullahi ya barakatu, maeneo yetu ya West, sio za West. Tuliombea sisi side in hospital zetu na watu wetu. So masala, you know, some other thing I didn't know, but now Allahumma ihdini fi man hadayt wa afini fi man afayt. Also they are going to look for their watawallani fi man tawallayt, parking, daily shipping, receiving, wabarik everything li fi ma a'tayt wa qini sharra ma qadayt fa innaka taqdi wa la yuqda alayk. Guys, welcome to THA BIT, welcome to Sabit RT today. Wa innahu la yadillu man walayk, digital hospital right here. Wa la ya'idhu man adayk. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين والمجاهدين في فلسطين. اللهم Thank you.
ينصر إخواننا المسلمين والمجاهدين في فلسطين. اللهم ثبت إيمانهم وأنزل السكينة على قلوبهم ووحد صفوفهم. اللهم أهلك الكفر والمشركين. اللهم أهلك الكفر والمشركين برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اهدني لمن هديت وعافني لمن عافيت وتولني لمن وبارك لي فيما أعطيت وقني برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضي.